Ni one of our senior officers ambaye alikuwa ametoka leave, of course alikuwa off nyumbani, ndio anatoka Mandera. Unajua kila mtu kuna kwao, na Mandera haina lockdown saa hii. Kwa hivyo yeye alikuwa anarudi kazini toka hapa mpaka Rift Valley, na hale watu wote ambao alibeba nao, hakuna mtu alishukia hapa Isiolo. Walisimama wakala lunch na wakapeana mzigo mwingine, na hao watu ambao walikuwa nao wote ni wa Moyale, si watu wa Mandera. Mwenye kutoka Mandera ni huyo officer peke yake, za senior officer kwa serikali hii, alikuwa anarudi kazini. Na tukapata namba za hawa watu ambao walikuwa na wao, na zote tumetrace kupitia njia yetu, tunatrace hizo namba ziko pamoja na yeye huko Rift Valley. Kwa hivyo tumejulisha wenzetu wa huko